cha Bungoma, wakaazi wa kaunti ndogo ya Cheptais, Eneobunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamehimizwa kusajili mashamba yao katika afisi husika kama njia pekee itakayowawezesha kupata hati miliki ya mashamba hayo. Brian Mangoli na mengi zaidi. Akiwahutubia kwenye mkutano mkuu wa mwaka katika chama cha ushirika cha Kimabole, msaidizi wa kamishna eneo la Cheptais Peter Laliolo amedokeza kuwa asilimia kubwa ya wakaazi hawana hati miliki ya mashamba, akiwataka kutembelea afisi za machifu kupata mwelekeo bora. Hii shamba yenu inasoma babu mwenye alikufa, vijana yetu walikufa, ikafuata wajukuu ambao ni karibu 40 na wote ni squatter. Nini mwazuri kufanya succession? Eh? Unajua nini mnadanganyoko na wakili succession pesa mingi? Ukikutana mwende kwa chief, awaudie minutes, mjipelekee form yenu wapi, series ya court. Amwezi pitisha 1,700 succession. Lakini mjuangi, nini mnategemea lawyer awaitishe 40,000? Kwa upande wake chifu wa Chesikaki Morris Wetala avitaka vyombo vya usalama vya Chesikaki na Siresia kushirikiana na kumtia nguvuni mwanaume mmoja anayekisiwa kumwangaisha wanafunzi wanaoenda shuleni asubuhi eneo la Namutoho na Malinda, eneo bunge la Siresia. Eneo hili la Namwela, nina ujumbe kwamba kuna vijana wanakaa mahali hapo junction, sasa watoto wanakuja mapema na wamehatarisha maisha yao watu sana. Nataka niomba OCS coordinate na OCS Risia, alafu wao watoto tuwasaidie tuwaweke mahali penye wataka na wakae, because watoto wetu hawawezi kuhatarishwa maisha na mtu mjinga ambaye hakuenda shule. Sawa sawa, nataka mumwambie. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kimabole Paul Manyonge akidokeza kuwa licha ya changamoto ambazo chama hicho kimekuwa kikipitia kama bodi, watahakikisha wakulima wamepokea huduma bora. Brian Mangoli, mtazamo.